Oliku Lifestyle, wabele nyo kwa nga utugobelida. Nze wa Suleimani mjiba likoje mkwa saganya. Kansubile mli uru njogula mbuga ambashi. Ya, gabri jo, tuba tukusene vyansi yukubako vitugeza ukutema atema muwame. Gweba binu tambla. Oli ucha sebu, mahali. Ndi very, very, very clear. Na mbu tambla bulunji. Okay. Tukitha kubati nga tukola mimoji tuwala maso. Kwa ula mubwa fe, na bulunji bwegwanga ya fe Uganda. Of course, yomu jari chinkwa gaji za. Okay. Kwa wati nga nginda maso kweba za. Kwa wati nga subscribe nze kumukutu kwa Uganda Lifestyle. Mamune Dependable News Africa ajituva. Tukitha nga tukwala songa information ni maso. Mbele ni professional. And entertaining at the same time. Okay, Sali Nasif. Yes, Ngabo Ugambi, this is Sali Nasif. Okay. Mbebaza, chemuko lecho kubanga temples mwete gira matu kusana masu. Ku channels zombi. Okay. Depending on the next time. Kari. Ate, idane mbebaza, jemutu sake nga, mjiba likubanga. Baji teke dijiba kula. Kakati, leo tukena kugira kusonga ya, tukena kugira kuwa fumbo, ababili. Couples is our fumble, Stony, ne Sarah, then ne Chifu, Sakone Shadia. Mumbezi mumbo is the two and up to Nasa Hogan and Nunda mu into no mango, but Tamatida, Biba Denga baby in Brambuabano, or Tamata of Dasima, Betulina. Whereby Stony, Msaja Mwavu, Ainamuka, Mwavu, Simuavu, Dino, near Namuzi Bezalfa. Family. Mukaziwe Sarah. Karate chifu mutsaji ya mgaga. Aso kula bila mukaziwe. Ebu kubia unjisa kubano. Stone sente wazukula. Abeda honga inaomu mtu wala guwene babeda honga. Luafu nye mwaka kade. Taka wano mukaziwe atamukuma. Luajuki lukumye sabantu umenge ku street zona. Teni ate sente. Aziga bila mwatiani. Mkwala hoti. Akaziga bila mshadia. Yalinga wakwana shadia kubali ya mpona mpona neba wabu mgaga. Watch the leader. Nituva wao. Then Shadia oku resorting okutani goku kiriza ibigamu vya Stone nga Stone ya mri meti ye mga kume mwavu donkupe. Luhansonga Stone ye janga naka senta haka wamu na adjane chindana na jana tano. Bawe chief chata kula. Aino mzaji wa mgaga na ita mwe adichi. Nduruwa tano. Nengi vyutu wakabli chumuwe chiri. Buwebuzi mshadia wa sungu kusanga. Na asara wata niku okupeda okuenda kuwani. Kati muma kati bwembo zao ne Sarah azizula anti bawe Stony sente zaba akuzemu atazigaba wa mchikomera wa mugaga mchikomera kati wana wa kuranse kumanyira byafuna omukisogu okumanya ku msajja wo mchikomera nagane ka muagali kana debi yunyisa ne msajja wo mchikomera sente yaziwangani eno kazi kara wenjaga tutandikire ekisoka kyabyo na mahadi abasajja abavu bano Luwacha abantu katinga basa jabavu, akula no mtunga mchali bavu, wakwe gawala muna amulika wu. Kovaru wachi katinga wu ni mbele Stony ya liwoti, tuba muna sente, nilo ufunye mwa toga babari. Anti, ema chisi nzira, mfuna ya sente. Ema wende bango inechi zivuja wa mtu walo. Okay. Pogeze mbili macho kufuna sente za wili nao. Umukuiwa bloka, kuwa bloka lukumi, yestana liwati ubeira. Afuna gomu sato. Gomu sato. Wetangunyo kuwa mutuwaru. Kubanga. Na yeo na agenda. Tukide Steve. Kumanyo kuhu. Nungu sabo mutuwaru. Inakudaso kaba lebi tabo vya kolebichi. Kavinga tayita. Ugami sina wa muganda wangi. Ugamubi dandavu utunda. Okay. Wabashi tege ya. Agai sinazifuna. Ndi. Ejide tofu zikuwa nga. Sineti zao tuwa abafu wabela wansiti wakano kula wakulana. Abakushwa duli necha njia kufuna omutwaru atenga tezimenye ne abantu aba business oso muchawa oso sanga duka ngali jude ninga netene ni percent capital ono percent ya profit ya ina amagoba inako kachemukuru chiko ochitegera ndaso sajja abantu atya gabasete zaabo kuba mistake mbwete muzimbabega kati bano ngaba story obala babote lwagenda afuna ekituba chakubye na afuna ezawamu okay ye jwetenye kula india ye chivubi Ngeni ne. Ufube mbali nga njini na utuunda. Necho mbanja zivu. Necho kutu ufube mbali. Atezi kumenye. Niyo msajia sura katoni yomu nyo. Nga inako nusu bitano. Nga jidezi. Watu msuido kuwa mtu wa rogeso nga kwa. Zawo ya semiti yesa tukuliko bitano. Mechitegede. Nga hatu msajia yeti kau kukuwadiwe ya kwenye njini.
asabaga bano kusinga nanyade we bajitegera naiteka ku kwa bagina mkwano gange tegumu faini kumenya mtu wako wakawa faa around bolo msaja ina adwe nenga juma akola kwa adwe yeyo ngagaba sente mushitege because abakwane bikaze byama abako shi wadinoti eka eva adwe kina kubeti kula ichimenya chiri echi mubiri gwe nebe na business menyi time patience kubalirira kati makoba gafunyiga bagaminga ibintu bingi Tivasa jia sokuja kumukole musoe musoe ndi vitivu na vama mitu wale vino gama usaje enda kusenteza haina. Kani amatu nga stoni, sinda beo unya. Mwachi tegira. Senteza hawe, sida wongo, sida achi. Kuteka yu bidiyo, ngofilo ngijo zifunyemu. Ok, yari nga mzimbi? Mwachi tegira. Ya mzimbi asofuna diru. Ya mzimbi tesula wale. Ya kuzimba nyumba kufawa sipa kolopleti nga yeka, no kuseleka. Ataba kushuwa diru nguwe mzimbi duwe nanyirira. Kina mafuna yako differences endala. Chibabia kwa life yu kubanga, yazi kubanga wa yaka. Ni hata yu abazimba, wakuzimba nyumba baya ilumiza bingi. Ah, so kati life yu, yevya kubanga wa saji abavu, alika wa familia na gena kama sente bali. Na vila nga tainacha afo, because, awasu yofune ndawa tatatademu nyochi yao na kukumikiliza. Kati kanchu samu karono, ona jeza kunyunile nsonga cha watu watahina mbwa gabanyo. Nika njana kumanya, wacho mtu watahina mu, alika wa familia iye, na agabido mkazi wa mgaka. Yes, echo chiberao. Ila chitele ukulecho mesongezu wako. Okay. Na ezi muku chenyezo kugamba. Kwa suwa zimalayo. Ezi muku chenyezo kugamba. Nti waluwa life abavu wabo. Wabe muita abavu. Jiba itamu. Bamfuna mpuna. Na abantu wabu wabo. Okay. Itali nyangu. Uwesa nganga embele ziba itamu nga bachari muku pala pala nyobu muku kakaru kana. Yeah. Uwa muku tete nkanya. Sometimes sija gamati bona ebichiwe chiri ne abamu wesanganga bachala bawe baba isiza dalabubi oh kugamba bwaba chali mwavu ali bwaba achate tenkanya ngana nabako bako na byatuse nabako bako yatuse aisima munyama waka bachala we oyo ebisebe singa baberawo ngabere waka ru abana obo kitegeere mfumbire wabana nga bagatta bana na nyumba nenge bisinga tebakola chi tebagatta iranga mutsimizo kwesa olumwatu ne mulana atunawa atunedi nenga mutili bajja kwega to kulage chifana nyiti bachi nti bafumbo nenge mbere ibaleto kubanga abachala abo sigamba kunna njagala mukwata abamu bayisa munyi bababa bamaso akura kuvuma ngoli wabulijo okuvumira ddala no sigamba nti okwebga waliwo gamba kone okuvumira ddala okunyoma obutala wakibwa wakitibwa okay. Nokuba sensula kugamba mumbere yokuba nti baba nyomola nti ebisebe singo mwami akomaye wakembere mwanyi enyogoga to mwito muwadde mazi buli kimu ye ichekolera obo kitegera yeah. Abakola yekolede buli kimu kugamba afuna omutima ogutamwa ne wakwadde gwe takoze eki takugobye akula ubo kimaina utu gato kimulaga ne takugobye alafu no mtimu wakuta mwa na uyanga kuchayi ni wabaya ya kukulachi nakuagala na mprocess yukufuna send wabaya yukutele ilamu wasi unanti wasifuna yukutele ilamu okay. Tiafunye yuku kasendi uluku mtima guagua guata mwa abate yeye gomba kuda mwate kuda mubintu ebyo ebyo kwega idida okay. Ajuki ya mwenao wabaya guba wabatu chachuka Tosu wa kusanga mtu nga davuma, ingena na kufako. Asigara kufako. Mbo chitegira. Abata chandamu kuwa chilichiti wa chari yako lachi. Chesa nti, abata gena kudamu, kudamu ebi, ate kuwega ila, kuga mati, ale katimuna embele ya vudeo katinachi use. Uwato sode chiraba, nga ulite wa chiraba, sisa toke na chiraba. Elebi sede bisinga chibakola, asese tulakubigiri. Ainzo obutava makako, okay. Ainzo obuta kukuba, wadugamu ntuba kumbe chokulia. Na kuwe chokulia, chongulia, nga bulijua wadakola. Na hata vama kago nga jana abelao, wabula nafuna yo muntu agendo mujako enako. Enako. Agendo mu, chopala nti abamba gamati, ilaba nai tuponye mwenye nyo, tuponye weno umambio, yali kuziro, tutusewa na andesewa, agenza ni babachi? Ni babamalaya. Babamalaya. No, olusi siwe chiba, na yafuna muntu agendo mure lithinga. Agendo muwa edembe. Agendo muwe sanyu. Okay. Agenda muwa kukambobulamu kumbia. Okay. Gwebota cha asobola kukona chi kumuwa. Eda ya sonoro wa chinti. Atena bali, ulukuma nti asanze na ifunga. Ntewefu. Ntele demu. Bulichaya gala, mumami ona achifuna. Ajamu wa laifu ya kukona chi. Jaya gala. Kakati, ona na hatu jide chifarani. Kanya tutitushi sese tuketu kwa kusaidi. Kati umchala shadia. Umchala wa mgaga. Awa chitegera.
na yero kwa tiba muwa sente na asara wako nje ngala muwa ahuti chichi kati yo omuchala cho emitwa leta no bekumi gisinga enyumba jozi bidwa mungu kati emu omuchala ye mutondewe ni wabaya asuma kutoka ludda watu sacho san nature okay omuchala aliwo kwa ni wamusajja stone yabadenga tanacha alese chikodiremu ninga omuchala ina kazowa mtu time nga musajja wademo kwa sawe chimucha ayagala okay igadi eso basi ndo muchala society mwa wangalira bibasajja bafuna yeah yali mwa bafa ni doze ngo muchala wange jali iyo badongo beyi tafa kumufuna society mwa bira bagwa nabo mukwa bagwa nabo mukwa so kiro echa sente mukazi zita chimusa ko nyo iyo kalisha yabwe uwo kitege ndo muchala ne wakwani wa feeling proud okay igadi sali aba mukwanyi icho nkubuye kwa ile babamukaga ngatakwani kwa ino gamba che chindiko Watch the gate. So, to see Munacha Yabwe, I let your boo rabbit into a clump. We was able to go away. So, save him over no gamma, you know, Singapore, and Wamna Fizamaka, or you don't take another dongo with Munachi. The better that you was a good opportunity, you know, Savanji Banquan. So, Chubanga Muganabichi, no other dower. But I imagine when I see my government to get bay, or could I be keeping out the secret? Never could you also get over that you have a one. Yeah, but we're chivali. You want them to turn it and you want to massage your chicho. I did a jack on a massage was singing from Gaga. To watch him more nature. Okay. I watched again to the Yakasa Lake and government in Kwagar. I know what you are very as. So we're going to try to be brave enough. Christoni, you mukubo. Oh, so I'm great to be brave enough. Yeah, what did you do? I get a mufumbo. Chovuswe chavidi mmm bako na mbaba mchifuru kwa nawe andi andi chavulalo so niwe guys are brave katena chali nalipo mukazi kiasi nga wagu mmm I want ending up together nosako mukaza damu bawezeka wunzi nga musajja ali makaga mukazi ninga ali brave ji yakoze saga alumba ya muteka owali okay so mchala ina committee mu mutadde niwe muteka mbavu bingade nga ngoli minister ninga associating nabo aje bajja mukwa yafuna info ndi wavu bali ku mchala wa uli minister ke bazwa matufu Iwa wanga liya wona. Mamu kwana. Kasaba what time? Chichikulu shokamu hivyo telichirana. Umaka tika story. Sara achizula antibawi. Kwa wakona na imbu wavu. Sende uruwazifuna zigwela wa mkamu gaga. Kwa mkamu kunda. Kanja garoba wa mkamu gaga. Kwa mkamu kufuna. Kwa mkamu kufuna. Kati. Mwela mwezi sikiti za mwezi. Ila mwezi nchi ya mbawa. Chicho kiliti za. Banga liotu kama uli ya gala kweli. Vauli. I'm not going to go to the house. Kwa kubeda na mungu. Watu genda kubeda ina kusatu. Wiki satu, mieze satu, miyake satu. Okay. Olino mtu weno uwangana yobu la mbwe mchi. Bona. Na. Sometimes uona uzule chintu mbufumbo. Kama okay. Tuchibadete chitambo la bulonji. Soka webuze. Chava kuchi. Kwa chichiriwe chicho. Kwa chitakea. Mutifochi okupa kuungana. Okay. No kukwirana. Ogende kumsonga. Gwejota nojezako. Wezo kupa kubuzi. Ya. Yeah. Nti. Salo zude. Umami wako lache, takuwa sena. Takuwa sena, hata azigaba. Hatenga azino sobaba azifuna. Nawe, shadia, uzude bau takuwa lache. Takuwa sena, tena ya kwa lache. Takuwa, ya. Azigaba walala. Echitofu chini, muso bolo kubanga mwe lizibu. Ediba baba mwe. Ediba baba mwe. Umami takuwa ina kocha hafwe, kutuwa ina cho umukolida. Chumweza sena. Wabula, chanjo kuyamba, obeda uwe, uulia. Onywa. That's all. Ngakusa suluwa kuhu. Nakutualidao. Ngakubosa suluwa kwa zeji. Bitole bia mmele. Bitole bia mmele. That is chitutunzo chituwala. Okay. Asula wangi ze mwisa. Ze mwabilida. So ngata gende kwa tunafumia meka. Hata. Naka kandowe meka. Kakati echo. So kaweuze. Wachi kunze techikola chi. Techa apply. Techa peninga. Wachi techiba angana wo. Urusi. Unizo kwa etaga. Ngandabika jyo ino kuchusa. Kutufunga we mwali maika esatu we maikuwe tano. Siko okay. Ino kubira. Uwochilaba. Nga uwochuseko. Nga vijibi musika. Adukeri. Uwochitakeri. Ngurusi. Ebi itubi okuliwaka. Nga tibi musanyu saa. Omae watu babila umu mbaka.
Njuri ni wabila unga basi kamukuwa saka la chino na kola chino. Nolo kuwa nchipa fumbo, tebaga la kola chino. Kwa uka. Kwa uka nana kuteka wachipana. Ni wabila kukamanga tebesa nyusa. Nii okay. Kwa fumbo. Kati, onyizo kuwa anga mutufu biyokula. Tebisa nyusa mwami wa denu naku. No. Noru. Ngato yi nachi musikiriza kena chaga hindi kamkuwe mituwala habidi wa kumi. Gazije kumutima kwe. Wabila afaya kukulisabulisa. Na ye kastama yanti zaka meza meka tize zino zisanga u. Kukwachi teke ya sabuni ya wedo uchakula chino. Kumusanga u. Nga akuwa necessities. Nga there is any. Eje choita extra nga toli chila. Moment just how dembi wado nyonyora. Omutima kwe kweza suliza. Wono sarawa yende kuchivu. Not because ayagala kolechi. Anyway, ndoze choka chizile. Continue ngila kuchago mieko. Omutima kwe kweza sura. Uli ya ganja kangene mwendeko musasule yangi. No kati chikucha mwende cha wasaji ya mwabu utawabachara senti na bichi. Imo ufumbu wakati, naka watutu kitha wufu nanyi ziwa. Tituchafayu vya. Tituchafayu. Jasa uyawe ya no mtu mnjumba kasimu kwa anugu. Kuna sawo kumuli sana kula china kweli ya vanga tanda cha mwa. Yes, because wakava mungaba mvuka kuma nyoko zechi. Ukuze. Wachito wasa. Wakadi ya wasako. Chitegeira. Kwa hivyo mkazi kuyafuna. From no way atukiza ubunaji wa nusaji wa mfungu. Kwa chitika, no mchana ngakizeza kwa masaji wa banyi, tuwa tuwa ukirida, nasa wawo zikene joni. Yonda, ichechibude kiyo yuka yuka, ni ama tuwa besi maema, fumukoti shipunga baku watakana. Tuwa sora kujia, niti la sifita danyo nyanti urusi, mkaza isa mbawe, amaso nga mwavu. Okay. Patu nabaya kula kata sayi nizinga mcha imukoti shipu. Tuwa mkazi, tamatia levu yangi yafuna kuhindi. No mbule mirako. Kwa chitika ila. Girlfriend, na bila wife wone chikomanda achiria. Watch the girl. Okay. Ne girlfriend wasangu ni chikomanda na chikasukeri. To ina future na ye. Na kwa vyo ni biachisiru. Watch the girl. To ina future na ye na wanizeni muleke. Okay. Ne yu na mteka mmaka, tana respecti ya agenda kuwa. Wa mulemi wako bulemezi. That's why imeganyo kote shipu, elinge takirizi wana yate kwa kwa mchalo mtofu. Umaya choro mtu wako. Aha. Kati sezi, ugwa mizo vitu kwa mbaso, yazi wekubuza mwai mtia mutandiko haya mwagari kutini wetu. Akala genda kwa kubichi, genda kwa rudawa, kwa kwa kusinga. Zeni choko ya sasuza, wanwanyi wachituwa manyi mbula mbuno. Ngejebuli nituina kwa mbundi kumuwa njo kira ya bazungo, tihone lifu wazi. Okay. Tihibu na mbula la. Adwafuna lifu za minundi minji. Njima joko genda kwa mbuno kwa nungu, wafune wa sumuti wabatu ulawe unga ato ulokosi. Walio yafa mbwezi, na mbuja danga nga chita, mtu usa kule chichari huo. Yeah. Mbuno chitegira. Chirinyoko bachara. Achaba singo mungi sibezi ni ya wa ija kwa busungu uliwa mtu usi zako. Mwa chitegea. Mwa wenzi. Mwa kwa mani. Kati. Chiko shabion. So what? Yara uwa umadilize. So what? Mija likaka ni busungu. Mwa mtuweza kunga hantu wenzi. Na wano kwa yabuli. Aba tupaka kandika. Aba tupaka wanji. Hanti katika kakakubuli. Obwenzi. Saka ungambi itatu ya chisinga yu kwecho busungu. Anti. Kwa kwa demu mwazi muka tuza gana. Kwa mwatawa. Mwazi muka tuza gana. Mwazi muka tuza gana. No, si mwazi. Sex. No, that sugar yu mwazi. Ile mwazi nyo mwazi nyo mwazi yase mwune. Uluwachi. Aina changamba wano. No, ungambi sex akulati ya oma. Sex yu mwazi yu mwazi relief. Okay. Kati mwazi ya tebo mwazi yu mwazi relief mwazi funye sex kugwe. Atewa mwamufula uninaza mani, ajato ulokoka. Oh, ntuzi nga wadu. Ndo wasa hii. No, siti wakila neche echo, yiri ya ite. Neka mkuburi, wali ya wata abantu, nga yiri yirifu ye. Beba tono nao hapo. Beba tono. Beba tono, ne hata abenda. Beba singo obonyo. No, tebali iyo. Kati ya tumalize. Wayo na basa ya ema wadu. Nsomeleba sada bata abandu nao. Wali yori. Ati hiti hawa uki. Nezo kusona mkaga baienda. Bejepa nisongu. Wende wakuli nanti asipira mkomera. Chuta chiloza hako. Nenga wana chikoza chikoza hiko. Beba tono. Neata beza. Wende masaji hawa uki. Nomu njize wakanda gaya na gula malaya. Wende katolokira hawa. Chitufu echo. Wende mbebasiru. Chukumi wa manze. Mbebasiru hawa. Nesonga yonjuri na darangu. Ati mbebasiru hawa. Kakati wa matu bedemu. Soko lineko. Yes. Manasifu yezo kwa njibazi. Waliyo na habamu. Njibazi. Waliyo na habamu. Nga yewa kufuna chakubo. Wachichiu, wachichinga yewe. Kale ya utufuteu. Kakati. Tetu. Nyanga tu unzike. Elie yoku siwe semba yo. Nasifu. Gati na kunsonge na njini njini. Ontega tebulijenda. Gati hawa nutugende. At the end of the story. Bano yewa mwono kwegu wa mtu lio mwawa daende kuzwa kumune. Egu wangano liali inti. Chifu alagida mkazuwe. Agene n'omusajja ono stone omwavu. Omukazi agaana, bazi agaana. Ekitekiri yo, teri muntu akwendako ng'oli mufumbo ng'aliyo n'okutwa. Okay. Ekyo ekyo. Newe kigenda mu America n'ogenda ku planet endala etali eno ya Earth. Teri muntu akwendako mufumbo
ngali redo kujamu akutwale akuwasize wala chechamuga chikafuwe mali no mwami yenyine nyine no chief egeyangano lyali ndi gena ne Sara na gamba story kila siza ngate buje amkwa yeah buli mira omudda omukazi lwa bat stone munaku nyo ne chief lwa bat Sara wa wansi kila si so yo leme to be awo yo bwenze yo sibo okay na yenze imasoni wa chubanze bandi hatire so bachi Nenze ujana mpensu honga zondi. Maybe tututa imuji financially, physically. Okay. Wa good ni bedi tuwa wakane kuluwechu. Sinza kutu ya wabali yazi. Yeah. Inanzi ndo za adezi njido njibanga simu tuwa mali jibiachi. Ni mkwaza dali mfuna. Sinza kuenda. Ya mba tuso kuenda kugambo manyi. Tutu ya sura kuata gana. Mba kuhonyi. Okay. Wachitegea. So, sikiza mbuenzi mbufumbo. Okay. Kubanchi manyi. Naka jiyo chune yafu mbili mbuluwadi. Echi lumawa kusimatu kasi muwachi tina mbufumbo kaji nyoka jetulimu. Nofu na wachizei? Nofu ni ya mbufumbo muganda wangu. Kale, kuchesho. Mwere mbunji mwera.